Nafikiri unajitaabisha mno, Bram. Lakini kuna njia yoyote ya kukwepa hili kweli? Mimi ndiye pekee wanayemfahamu. Nini kinaendelea wananchi? Bram amekuwa akiwa na mazungumzo mazito na wazazi wake. Walikuwa wanataka kufahamu kwa nini niko kanisani sana. Kisha wakaanza kuniuliza juu ya imani yangu. Basi ikaonekana jambo la ajabu hivi. Kwa nini jambo la ajabu? Ni kama waliniuliza nini maana ya kuwa Mkristo, nami nikaanza kuwaambia jinsi Mungu anavyotaka tuishi maisha yaliyo safi na tuache kufanya dhambi. Kuna mengine zaidi kuhusu imani yetu, ama sivyo? Kweli. Nilikuwa najaribu kuanza na kile ambacho ni rahisi kueleweka. Lakini nilipokuwa nawaeleza hili, nikagundua mimi siko sahihi. Mimi hukosea na kutenda dhambi kila mara, tena mbele yao. Kwa hiyo mbele zao si itaonekana kwamba imani yangu haiko imara sana. Na hiyo si itawafanya wasiniamini. Kwa hiyo unafikiri unatakiwa kuwa sahihi kila mara, au sivyo wazazi wako hawatamwamini Yesu? Kweli ni kama hivyo nafikiri. Hiyo ni kujibebesha mzigo mzito sana. Ni kweli. Lakini hiyo ndiyo maana ya imani yetu, ama sivyo? Kumwamini Yesu ni kumwamini anaposema tusitende dhambi. Kweli, lakini kwa hiyo kama tunafanya mambo sahihi, si tunatakiwa kuwa sahihi wakati wote? Na kama mimi siko sahihi, sinaharibu ushuhuda wangu kwa wazazi wangu. Kwa kweli sisi sote ni wanasayansi ndani ya nyumba yetu, wote wanatafuta ushahidi. Nenda taratibu, Bram. Nafahamu vizuri kuliko wote nini maana ya kutaka kuwa sahihi, lakini tukiitizama imani yetu namna hiyo, tunakosa kipande kimoja muhimu cha chemsha bongo. Kianda gani? Neema. Sawa kabisa. Neema. Neema. Fikiria namna hii, wazazi wako wana sheria wamekuwekea vile vile, au sivyo? Nami naamini hata hizo wewe huzivunja wakati fulani. Je, hiyo humaanisha kwamba wao huacha kukupenda? Wanafikiria wewe ni mtoto mbaya? Hapana. Unaona? Bado wanakupenda kwa sababu wewe ni mtoto wao na kwa sababu wanajua utajitahidi kufanya vizuri zaidi kesho. Una ushahidi wa pendo lao kwa jinsi wanavyojisikia kuhusu wewe. Sawa. Na kwa Mungu, yeye anajua tutakosea jambo fulani. Lakini anatupenda tu. Alitupenda mapema kutoka huko nyuma alipofanya mpango wa kumtuma Yesu duniani. Hapo ndipo neema inapoingilia. Neema ni yeye kutuacha tuharibu bila ya sisi kupoteza pendo lake. Na ushahidi wa imani yako haumo katika wewe kuwa mtu sahihi. Umo katika upendo wa Mungu kwako kwanza, na wewe kujaribu kuwapenda wengine kwa njia ile ile, kama jinsi wazazi wako wanavyokupenda. Hata unapokosea, unafikiri wazazi wangu wataamini ile sehemu ya Mungu kutupenda kutoka mwanzo? Labda. Lakini nadhani njia bora ya kuwaonyesha ni wewe kuwapenda na kuwapenda wengine jinsi uwezavyo. Baada ya muda watashangazwa bila shaka na nini kimefanya upendo uendelee namna hiyo. Nafikiri ni muhimu kujaribu. Na sehemu muhimu ni kwamba unaweza kuzungumza nasi wakati wowote, hata wakati mambo yakiwa magumu kama leo. Asanteni jamani. Kwa hiyo ni nani aliye tayari kuwa mshuhudiaji mzuri kwa kunisaidia kazi za nyumbani leo? Sio hilo. Sio hilo, Bwana.